Hana Valdez parade bwana. Kwanza basa utupa. Nilikuwa kwa nini ya Dumit. Hakuna maboys. Nini ya? Yo spin ito apata ni. Yo ya Dumit. Na bahana sabo mwenye. Kwa nini ya Dumit. Hana Valdez hau karibu kumi benyawa sasa. Nataka teni chono, nataka tuyo. Mwambia Max aje. Mwambia nakuja. Ameniambia niende. Ya. Lakini Raru na Rupiti. Baa sana. Karibu.